wale waliongea jana pingine ni wajaluo wawili ama watatu ndio wamewekwa pale mbele. Watu wamependa kutumia wajaluo apande ngazi aende atunde machunga, lakini kama ni mjaluo original onagi wenyewe hawezi kuacha governor. Wanaona bila governor wanafanya kazi na Raila tena natembea sana mpaka hata huyo governor hawezi kukaa kwake wala kumbasa kwake kwa ajili anasaidia chama yetu ya ODM. Nani kama Joho? Nani kama Joho? Yeah. Kwa hivyo lazima tu tafutie governor kura huku chini. Mjaluo mwenye ameongea jana, hiyo sio mjaluo. Hiyo ni mtu amechukulia mahali tu. Anaenda kufanywa kama ngasi, aribie Joho na hata wesa. Tuko wengi, Joho constituency, Mombasa yote mzima. Kwa hivyo nasema hivi. Ni Joho, Raila Amolo Odinga. Na tunachukua mapema asubuhi ndio iko kwa kiti. Ni hayo tu.